Kidogo nikuulize bro. Kidogo tu daka moja. Daka tu moja, murasta. Murasta yani unataka tu kunitoka hivyo murasta. Okay. Mimi naitwa Rasdego. Ama Dego wa Fuda. Sasa hii Fuda yangu tumeiweka kwa public service Fuda. PSF. Tunabeba wateja wa tukiwapeleka Nairobi. Tunatafuta makaga. Makaga. Para mi sielewi Kikuyu ndio na maana kwa mimi sasa nimetokea kazi. So uwezi taka kukua makaga skodi ya jioni? Ai bado nimechoka sana. Skodi ya jioni brother. Eh yeah, bado. Uko sure? Haya bro kidogo. Kidogo tu. Sasa naitwa Dego. Dego wa Fuda. Sasa kuna shida. Unaona Fuda premium transporters tunatafuta makaga. Donda? Eh. Ai sinaweza kuwa na hiyo dakika. Walai. Takuwa donda. Tuingie mboka. Tuingie mboka. Ai. Tuingie mboka. Eh. Sawa, twende. Ai tunaenda wapi? Tunaenda hadi Kanairo. Kanairo jiji. Jiji. Tawezana na kazi na hakuna malipo. Leo tunafanya free service. Ai malipo hakuna aje. Leo ni Fuda premium, unajua sasa kuligara venye mafuta imepanda bei. Sasa mimi naonelea tuanzishe watu wenye wote wako na mafuda. Ndio pia mafuda zizalishe. Mshande lazima. Hapana leo juu tunafanya self drive test. Ai, sasa uko ni mini driver. Hapana, unajua hii ndio inatubeba. So unapata free ride. Oh, nimeng'ama. Umeng'ama. Sasa wewe unaonaje juu hiyo story? Maybe you should be doing next week. Next week lini? Sia dikani mando. Nini niko nataka twende saa hii juu. Unaona? Sasa saizi kuna mshande. Sikiza, siwezi kosa kifao kia dufu. Sikiza, unaona, matatu inatumia dakika almost 45 to 1 hour. Hii yetu, it's very fast, inatumia 3 hours. Unaona, so kutoka hapa mpaka Nairobi, tunaweza fika maybe around saa 2, saa 5 huko. Aina shida si tuanze hiyo basi mboka. Sasa next week. Sawa. Wazi. Wazi bro. Unataka mkuwa makaga? Kuna kazi? Naona bana ukikuwa makaga. Kuwa makaga wa gari yangu. Nipade wapi? Hapa. Hapana, hapo usipadilie. Sasa wewe kazi yako? Mimi nipige puda. Hapana, si ya kuipiga, usipige puda. Huyu anaenda akikulanga, anapenda kukula jaba. Sasa hii ni stories za jaba nasikiza. Sasa si usikize. Sasa Jia Fuda premium, it is a new transportation means of transport. Watu wanalia venye mafuta imepada. So sasa wewe ukue makaga wangu, tuanzishe hii sako pamoja. Nilikuwa natafuta partner na nimeona uko interested. Kwa kukua makaga. Yaani kiaguka. It has a safety belt. Tunaona hii kamba yenye imefunga hapa kwa mguu. Hiyo tunaweza kuwa tunakufuga naye inakuwa safety belt. Hiyo. Hata mimi utafuga hapa nifunga. Let me tell you. Juu, mimi naanzisha hii transporters. Hapa unataka nipigwe mateke ukinifunga. Hapana. Hii, hii irushagi mateke. Inafanya aje? Unajua, hii semangi ya santi. Hii, unaona ni premium. Fuda premium, hii semangi ya santi. Unaelewa? Unataka kazi? Nisari, tutakuwa tunabeba watu bure mpaka Nairobi. Wewe bora. Eh. Na mimi utanilipa. Wewe si unabebwa. Wewe ile kukuone Fuda live. Kali. Kama tunaenda sisi wote, wewe utapata hapa tu mimi nitakuwa makaga pale. Mimi nitakuwa nabeba watu nikiwa hapa. Wewe unawalipi? Wewe unawalipisha. Sitara ulikuwa umesema ni sare. Sasa si unajua unawalipisha na kuwapea story. Labda nikute hapa ndio niweza kuingia. Ni sawa. Utakula jaba, nitakuwa nakununulia jaba. Ya kila siku. Na njugu. Na njugu, na shukisha. Ah, baba. Ni sawa. Sawa. Sawa, tuonana. Yeah, man.